Hi family, this is the lucky mom here. Deborah is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. And I create awareness of what happens in the Middle East. So, niko na kesi ya msichana huyu mwanadada unaona hapa juu. Anaitwa Maureen Cheruiyot. Mukasia. Huyu mwanadada amefanya kazi kwa boss ambaye anamtesa sana kila mara. So huu boss wake alikuwa ameenda vacation na akamwacha kwa nyumba peke yake, na wakati alikuwa anajaribu kuelezea agent shida yake, agent waliongea, wakati alimaliza kuelezea agent shida yake, simu yake ilikuwa ikakuwa disconnected. So hakuweza ku make any other communication. Kuonyesha hao watu waliongea wamemwacha kwa giza. Ile ofisi ambaye iko pale Saudi Arabia iko karibu na kwao vile alinieleza. Lakini akiwa na shida akililia ofisi, wanaenda wanacheka na bosi wake anarudishwa kwa the same house. So it's unfortunate. Huyu mwanadada alinitumia clip around 3 akisema kuwa alipoizoniwa na maisha yake iko hali mbaya. So kutoka hapo then nikajaribu nimefungua hiyo message saa 12 asubuhi, sijampata online. Nikasema wacha nipigie agency yake ya Kenya. Ni madam akachukua, madam waepeneza, akanieleza shida yake, kumaanisha huyu msana amekuwa kiwalilia sana. So huyu madam kitu anasema ati mama anasema yeye ako na bwana na hana bwana, ako na watoto hana watoto. Hiyo hainihusu mimi. Kitu inanihusu hapa, huyu ni msichana ambaye ni fellow maid, amepoisoniwa, maisha yake iko hali mbaya. And that was the point. I have had the conversation nilifanya na huyu mama, na hakujua namrecord because nilitaka watu waanze kusema, oh, huyu asemangi, atupigiagi simu. I decided to call her na nikamrecord because I'm going to release the full video ya 15 minutes. Nikamwambia, apigia ofisi, waone kama wanatareski huyu msichana. Ananiambia huyu msichana, ameficha simu ingine, akuna namba ya ofisi ya wapigie. Juu alinyanganywa na boss simu, na boss ajui kama akuna simu ingine. So atai kupigia. Nikamwambia saizi msichana, amepoisoniwa na niwe unafaa upigia ofisi. Anasema yeye hawezi pigia ofisi. Sasa agent tukiwalilia, niliambia agent muwajibike. Naenda kushare information ya huyu boss, hizi agencies zote, namba zao kwa Facebook page yangu, The Lucky Mom Debra Nyanchoka. Take any number, pigia hata kama ni huyu waepeneza, aache uongo kwa sababu hii ni maisha ya mtu tunalilia. Ukisikia mtu amepoisoniwa, hiyo ni kitu serious, tunataka tuone mtu anasaidika, sio kuanza kuleta kelele mingi. Agents wanashirikiana na bosses kuumiza wasichana wetu, wanawaangaisha. I'm not going to side with an agent mwenye yuko cooperative. Agent akona power ya kupiga simu kwa ofisi, aseme huyu msichana, this is what is happening, msaidie. Sasa kinyama